those prayers. Ninaweka muhuri kwa maombi. I give this offering. Na ninatoa hii sadaka. Father bless me. Baba unibariki sababu ya hii. Father increase. Uninenepeshe sababu ya hii. For the Bible says. Kwani maandiko yanasema. You will love a cheerful giver. And Bwana anapenda wapanaji wa furahivu wa furahivu. Father I give to you. Sema Bwana nimekupa hii sadaka yako. Cheerful. Na roho kunjufu. Amen. Amen. And God bless you. Na Bwana atakubariki. Amen. Amen. We are teaching you what we are. Tutuko tunafundisha ile ambayo imetusaidia na sisi. Pastor Kapinga is my friend. Pastor Kapinga ni rafiki yangu. And he knows. Anajua. We are blessed. Tumebarikiwa. Amen. Amen. God bless you. Kweli kabisa. Bwana awabariki. Tumpe Bwana makofi.